italazimika kumwalika msimamizi wa bajeti wa ikulu Kato Ole Metito kujibu maswali kuhusiana na deni la shilingi bilioni 16 kwa wafanyi biashara waliotoa huduma kwa kaunti hiyo wakati usimamizi wa NMS akiojiwa na kamati ya fedha ya bunge hilo la seneti. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia aliweka bayana kuwa deni hilo lilikuwa chini ya ikulu ikizingatiwa kuwa usimamizi wa NMS ulikuwa kwa serikali kuu, huku maseneta wakitaka ukaguzi mkali kufanyika ili wafanyabiashara kupata haki yao baada ya kutekeleza kandarasi mbalimbali. Have you ever seen this list? Akifika mbele ya kamati ya fedha ya bunge la seneti kutoa mwanga zaidi kuhusiana na deni la shilingi bilioni 16 la huduma zilizotolewa wakati wa NMS, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amejitenga pakubwa na deni hilo akidai kuwa usimamizi wa NMS ulipokea shilingi bilioni 27 kwa majukumu mane yaliyokuwa chini ya imaya yake. Is the status on the ground of these projects to which these pending bills were due? After the dissolution of the NMS, all pending bills and all outstanding liabilities were to remain at that level of government, at the national level. Therefore, the person to respond to that, Chairman, would be the accounting officer in the office of the President. Kadhalika maseneta waliibua maswali makali kuhusu madeni hayo, huku wakitaka kuundwa kwa kamati ambayo itafanya ukaguzi wa deni hilo na kuwalipa wanakandarasi na wafanyabiashara ambao wamehangaika kwa miaka licha ya kufanya biashara na serikali. Na pia kamati hii inayoongozwa na seneta Roba italazimika kumwalika msimamizi wa bajeti ya ikulu kutoa mwanga zaidi. The people that he found when he came in as governor, did he find that they were satisfied that these bills are either been paid, not paid, or they were actually legitimate bills? Because, Chair, some of these payments have scared me. I swear in the name of God, I've never seen money like this. Yeah. Expending more than 20 billion, more than 40 billion, 27 plus 16, on four functions, yet there are 14 county functions, is something that we asked the Auditor General to specifically look into an audit, you know? Zogo la taka ambalo limekuwa donda sugu katika kaunti ya Nairobi pia liliibuliwa katika mkao huo, maseneta wakitaka kufahamu iweje jiji kuu la Kenya linakabiliwa na uvundo na mrundiko wa taka, huku gavana Sakaja akisema wanakandarasi wengi pia wamelipwa kufikia sasa. Used their money to where they are and they need to get paid to avoid the issue of the pending bills and also to make the city clean. As you've all, their slogan goes, let's make Nairobi work. You should give full disclosure to the committee. No, I'm just asking as far as the pending bills are concerned. Be cleared. If there are members of this committee or members of the Senate or National Assembly doing business with the county government of Nairobi, this is the opportunity. Because this week is very different from the other week, Chairman. Senators and MPs push for businesses to be paid, contractors to be paid, lawyers to be paid. You know, I will not mention names because that is not why I'm here. But there always is that pressure. This week I've been telling people, because they're panicking at the close of the financial year, that the 4.3 billion shillings you're spending imeja. Mkaguzi wa hesabu za umma na Nzigadhungu alifichua kuwa bilioni 2.9 zililipwa kwa miradi ambayo haijakamilika. Kwa mfano, kaunti ya Nairobi ililipa bilioni 1.9 kwa miradi ambayo haijaanza bado. Elizabeth Mutuko, TV47, Nairobi.